watu, asante Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai mahali popote ambapo unanisikia, unanipata vizuri. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu na tunamtukuza kwa sababu ya rehema zake Mungu. Maana hakika imegaribia mkono wake Mungu juu ya siku ya leo. Kwa hivyo mahali popote uliko, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ni siku ingine ambayo Mungu ametupa, ambayo Mungu ametubariki, na ndio maana tunamtukuza Bwana na tunamuinua Mungu tukisema ya kwamba ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali popote uliko, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Nataka tuingie katika neno la Mungu, tusikie nini ambacho Mungu anatunenea siku hii ya leo, na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Nataka tuombe ili tusikie neno la Mungu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu Baba wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, ambaye umetukuka mbinguni na duniani, tunasema ni asante kwa sababu ya rehema zako, ni asante kwa sababu ya nguvu zako, ni asante hata juu ya siku hii ya leo ambayo umetupa Mungu wa majeshi. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya rehema zako ambazo ni za milele katika jina la Yesu. Leo hii Bwana tunanyenyekea tukitaka kusikia neno kutoka kwako, tukiomba ukaweza kunena nasi katika jina la Yesu. Wacha rehema zako, wema wako Mungu wa majeshi, ukawe pamoja nasi, uanze nasi na umalizie nasi katika jina la Yesu. Tunaomba na tunaamini. Amina, amina. Nataka tuingie katika neno la Mungu na tukaanze kujifunza jambo moja kuhusu maombi. Maana katika wakati huu ambao tunaishi, tunahitaji kuwa watu ambao ni waombaji, watu ambao wanajua jinsi ya kuenda mbele za Mungu, kwa sababu kile kilifanya mwanadamu akaweze kuumbwa katika duniani ni ya kwamba mwanadamu aliumbwa ili awe na uhusiano mwema na Mungu. Mwanadamu aliumbwa ndio awe na uhusiano mwema na Mungu, ashiriki na Mungu, au ajue jinsi ambayo ni ya kunena na Mungu. Lakini yule muovu ambaye ni shetani, naye wakati alikuja, alikuja kutenganisha mwanadamu na Mungu. Alikuja kutenganisha upendo, ule urafiki, ule ushirika ulikuwa ni wa Mungu na mwanadamu. Na ndio hiyo manake Mungu anahitaji ushirika wako. Mungu anahitaji ushirika wako na yeye. Na jinsi ambavyo tunaweza kushiriki na Mungu ni katika jinsi ya maombi. Katika jinsi ya kushiriki, tunaongea na Mungu. Wakati ambapo unaomba, unaongea na Mungu. Wakati unasoma neno, unasikiliza Mungu. Wakati ambapo unatafuta Mungu katika maombi,
unafanya ushirika na Mungu. Nani aliyekuwa na rafiki ambaye asiyeongea na yeye? Nani aliyekuwa na baba ambaye asiyeongea na yeye? Hakuna. Ndio useme ni baba yako. Lazima muwe mko na ushirika. Wewe na baba yako. Munaongea wakati kwa wakati. Ndio useme huyo ni rafiki wako. Lazima muwe mnashiriki katika kuongea mazungumzo hapa na pale. Basi naye Mungu aliye baba wetu wa mbinguni, kama ni rafiki yako, unastahili muongee na yeye. Kunastahili kuwe na mawasiliano kati ya Mungu na wewe. Unastahili kuwe na ile kuongea kati ya wewe na Mungu. Ndio ikiwe kwamba Mungu ni baba yako. Hiyo ndio ushirika ambao Mungu anataka na wanadamu. Mungu anataka tuwe na ushirika na yeye. Mungu anataka tuzungumuze na yeye. Mungu anataka tumujulishe mahitaji yetu. Mungu anataka tumuongeleshe kila siku, kila wakati. Mungu anatafuta huo ushirika wake na mwanadamu. Maana huo ushirika ndio ushirika wa kweli ambao utakao ndumu. Hebu tusome katika neno la Mungu. Tusikie jinsi Mungu anasema kuhusu maombi. Maana kile kinakosekana katika nyakati hizi ni maombi. Na Mungu anatafuta watu ambao wako na uhusiano na Mungu, watu wanajua kuomba, watu wanajua kuzungumza na Mungu. Kwa sababu Mungu akiwa ni baba yetu, basi kwa nini tunamnyamazia? Kwa nini hakuna mazungumzo? Kwa nini hakuna kuongea na baba wetu? Wacha tusome katika andiko hili. Andiko katika kitabu cha Mathayo. Andiko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 26, 40. Mathayo ni 26, 40. Mathayo 26 ni pale 40. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu akawakujia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, "Je, hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?" Akawaambia, "Kesheni muombe, musiche mukaanguka katika majaribu. Maana roho iravi au roho inataka, lakini mwili hauna nguvu, mwili ni mdhaifu." Akaenda mara ya pili, akaomba akisema. Hapo ndipo Yesu aliwakuta wanafunzi wake, na akawaachia akawakuta wakiwa melala. Na akawauliza, "Je, hamwezi mkakesha na kuomba hata kama ni saa moja?" Yesu akawaambia, "Basi wakeshe wakiomba, ili wasije wakaanguka katika majaribu." Ndugu mpendwa wa msikilizaji, hata hivyo ndivyo ilivyo wakati wa leo. Yesu anawakuta watu wengi siku ya leo wakiwa wamelala. Yesu akirudi siku ya leo atakukuta umelala. Sio ile kulala ya usingizi, bali ni kulala katika kulala ya kiroho. Kulala ya kwamba hauombi. Yesu akawaambia, "Ombeni musije mkaanguka kwa majaribu." Yaani mwanadamu anapaswa kuomba asije akaanguka kwa majaribu. Ndio unaona ya kwamba watu wengi wakati huu wanaanguka kwa majaribu
kwa sababu hawaombi. Hawaombi. Wakati hauombi, unaanguka katika majaribu. Ndipo Yesu akawaambia, hawawezi kukesha na kuomba. Hawawezi kuomba hata kwa saa moja. Maana akawaambia waombe. Wasije wakaanguka katika majaribu. Wakati unaporara, kuna ibilisi shetani. Naye huwa anapanda mbegu baya wakati unalala. Huwa anapanda mbegu baya, mbegu ya uovu, mbegu ya ukatili, mbegu ya uchawi, mbegu ya mikosi, mbegu ya magonjwa na fitina. Unapoamka unaanza kuwa kuingia katika mitego na majaribu ya kishetani. Kwa sababu haukuomba. Na ndiyo Yesu akasema, ombeni musije mukaanguka katika majaribu. Maana mnapokosa kuomba, kuna mitego ambayo yule muovu amewawekea. Kuna mitego ya siku ya Monday, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday, siku ya Thursday, siku ya Friday, siku ya Saturday, siku ya Sunday. Mitego iko. Ndio Yesu akasema muombe. Musije mukaanguka katika mitego ya siku. Musije mukaanguka katika majaribu ya siku. Maana majaribu ni mengi inayowafuata watu wa Mungu. Lakini wakati ambapo unapoomba, unabomoa ile mitego ya ile muovu. Unaangusha zile mitego na kuharibu, na unakuwa na nguvu ya kushinda. Unapoomba unang'oa ile mbegu mbaya iliyopandwa na ile muovu. Kama kulikuwa na mbegu mbaya katika kazini, hiyo mbegu inang'olewa. Kama kulikuwa na mbegu mbaya imepandwa kwa doa yako, kwa maisha yako, kwa watoto, inang'olewa. Ndio Yesu akasema, kesheni mukiomba, musije mukaanguka katika mitego na katika majaribu ya yule muovu. Ndio Mungu anaitana akisema ni wakati wa maombi. Ni wakati wa kusimama na kuomba. Kwa sababu dunia hii imekuwa kama Sodoma na Gomora. Kile kinaweza kusimamisha dunia hii ni maombi. Kile kinaweza kusimamisha wanaume ni maombi. Kile kinaweza kusimamisha vijana ni maombi. Kile kinaweza kusimamisha serikali ni maombi. Kile kinaweza kusimamisha doa ni maombi. Lakini watu walisahau kuomba. Watu huwa hawaombi. Wanaomba dakika mbili, wanamaliza. Na wanapoomba hawajui jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Wanaenda wakiwa katika uchafu. Wakiwa katika uchafu. Mungu anasema ya kwamba asikii maombi ya watu wachafu. Lazima utoe uchafu moyoni. Uchafu katika maishani mwako. Uachane na dhambi. Ndio Mungu akusikie unapoomba. Maana Yesu naye akasema ya kwamba hawa watu wanajua kuniita lakini hawatendi. Ndio akasema, kwa nini mnaniita? Mnaniita, mwapenda kuniita lakini hamutendi vile ninasema. Sasa uhusiano wetu na Baba aliye mbinguni ni ya kwamba tutii Mungu, nasi tukimuita atafikia. Lakini tukikosa kumutii Mungu na kufanya kama anavyosema, basi maombi yako itakuwa ni kelele mbele za Mungu. Maombi ya wenye haki mbele za Mungu ni harufu mzuri.
Lakini maombi ya watu wasio na haki mbele za Mungu ni kelele na ni kitu mbaya inayonuka vibaya. Mungu ndiye manake anasema ya kwamba ni wakati wa kuomba tusije tukaanguka katika majaribu. Wamama, ni wakati wa kuomba usije ukaanguka katika majaribu. Wanaume, ni wakati wa kuomba usije mukaanguka katika majaribu. Vijana, ni wakati wa kuomba usije mukaanguka katika majaribu. Kanisa, ni wakati wa kuomba usije mukaanguka katika majaribu. Wachungaji, ni wakati wa kuomba tusije tukaanguka katika majaribu. Ni wakati wa maombi, tuombe tunapoita Mungu, naye Mungu atajibu, naye Mungu atasikia, naye Mungu atatenda, maana Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi ya wenye haki. Maana shetani amejiinua sana katika ulimwengu huu ndio akaweza kufanya mambo maovu. Vikundi za kishetani zinainuka, zinaongezeka, wanatafuta damu ya kukunywa watu, wanaharibu na kuvunja ndoa, wanaleta hata maajari. Mbegu mbaya zimepandwa kila siku za vile watu watapigana, watu watauana, umwagikaji wa damu, ajali, taraka katika doa, vita, mambo kama yale. Ni mbegu mbaya iliyopandwa na yule muovu. Lakini wakati tunapoomba, yale mambo yanakosa nguvu, yale mambo inakosa nguvu. Ile mambo tunasikia katika taarifa ni viliisho ya kwamba shetani ameinuka na hako katika kazi yake. Kama wakati ambapo watu wanafanya uchaguzi, kuna watu ambao huwa wanaenda wanainamilia yule muovu na wanaanza kufanya madhabihu ya kuchinja watu, na watu wanaanza kukosekana. Unasikia watoto wadogo wamekosekana, hata watu wakubwa wamekosekana, maana wamechukuliwa katika kafara. Kafara ya wanadamu, kafara ya kishetani, ndio mtu apate kiti, ndio wengine watajirike. Tunahitaji kuomba kwa sababu ibilisi ako katika kazi, lakini ameshindwa kwa sababu ya maombi ya watakatifu. Katika jina la Yesu tunahitaji kuomba. Yesu akasema, ombeni musije mukaanguka katika majaribu. Ombeni watu wa Kenya, ombeni watu wa mataifa, ombeni tusije tukaanguka katika majaribu, kwa sababu tuko katika nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Unapoomba, Mungu anakuonesha njia, kuna milango inafunguka. Unapoomba, kuna mambo Mungu atakuonyesha. Unapoomba, kuna kitu ambacho kitafanyika. Unapoomba, hata kama unaona ya kwamba maombi unaomba haijibiwi au hakuna kitu inatendeka, endelea na kuomba. Usikate tamaa, usikate maombi, usikufe moyo, endelea kuomba, maana kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinazaliwa, kuna njia inafunguka, kuna minyororo inafunguka, kuna minyororo inakatika, kuna mwangaza unatokea. Endelea kuomba, kuna moto ambao unawashwa. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Wakati tunaomba, mambo mengi yanafanyika katika kiroho, hata kama huwezi kuona ya kwamba kama kuna kitu inafanyika katika kiroho. Maombi inafanya kazi, na ikimaliza kufanya kazi katika kiroho, basi katika dunia unaweza kuona matokeo ya maombi hayo. Haleluya.
Ndiyo Mungu anasema tuombe, tusije tukakata. Maana akawaambia wanafunzi, ndiyo kesha ni mukiomba, musije mukaingia katika majaribu. Kwa sababu tuko wakati ambao ni mbaya. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha Luka 11:9. Kitabu cha Luka. Kitabu ni cha Luka. Luka ya 11 ni pale 9. Luka 11 pale 9, neno la Mungu linasema hivi. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia neno vile linasema. Yesu akawaambia, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutae huona, naye abishae atafunguliwa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Na Mungu anauliza, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Naye Mungu anasema sio hivyo. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipao vyema, je, na baba aliye mbinguni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao waombao? Haleluya. Yesu akasema ya kwamba tuombe na tutapewa. Yule mtu anambisha mlango naye anafunguliwa. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu anasema tuombe. Uombe. Tunapoomba tunafunguliwa. Unapoomba ni kubisha, unabisha mlango na mlango wa mbinguni unafunguliwa. Unapoomba unapokea. Siku inakuja utapokea kile ambacho ulichoomba. Endelea na kugonga gonga mlango na kumbisha mlango, na siku yaja Mungu atakufungulia. Maombi ambao huwa tunaomba sio ya bure. Wakati ambapo tunaenda mbele za Mungu katika ukweli, Mungu hana dastibili ya maombi. Ikiwa maombi yako iko na utakatifu, ikiwa umezidi kuishi katika njia za Mungu na umeomba Mungu, Mungu hawezi weka maombi yako katika dastibili. Bali Mungu anasikia maombi yako. Siku ya leo watu wamekosa imani, watu wamekosa ile neema ya maombi, ya kwamba waliachana na maombi. Wewe ulikuwa unaenda maombi, uliacha na maombi ukaweka chini, kwa sababu uliishi kuomba. Mungu anakuambia ni wakati wa kurudia maombi. Wewe ambao ulikuwa unafunga, ni wakati wa kufunga. Maana wale ambao wanaomba wanapewa, wale ambao nao wanatafuta wanaona, wale wanabisha watafunguliwa. Ndugu mpendwa, watu siku ya leo, watu wako watu ambao ni waajabu sana. Maana watu wanataka kupewa na hawajaomba. Unataka kupewa na hujaomba. Utapewa namna gani na Mungu na hujaomba? Neno limesema wale utafuta upewa. Wale huomba upokea. Na wale hubisha mlango kufunguliwa. Sasa wewe unataka ufungulie milango namna gani? Na wewe haubishi. Wewe hujaomba milango. Hapana, lazima ufanye kitu ndio milango ifunguliwe. Lazima utafute ndio upate. Kama wewe sio muombaji, kuna mambo ambayo hautapokea.
Kuna vitu ambazo hautapokea. Maana vitu zingine zinafugiriwa. Hata shetani anafugiria maombi. Huwa anafugiria maombi ya watu ili msije mkajibiwa. Angalia wakati ule wa Danieli. Wakati alikuwa alienda kufunga na kuomba. Alipoenda kufunga na kuomba, alifunga kwa sababu kulikuwa na mkuu ambaye ni malaika wa shetani alikuwa amefunga miguu yake. Alikuwa amezuilia malaika wa Mungu. Kuna malaika alikuwa ametumwa kwa Danieli, na huyo malaika alikuwa ametumwa ili akaweza kumpa Danieli kitu ambacho inaitwa baraka na kumpa jibu. Lakini neno linasema yule malaika wakati alikuwa anakuja akiwa katika njia yake, yule malaika akazuiliwa, yani akazuiliwa, akafugiriwa na yule shetani. Sasa maombi ya Danieli ikakaa, ikawa imekaa sana, haijajibiwa. Lakini Danieli akaenda kufunga, ndio yule malaika akaweza kufunguliwa, ndio ile njia ifunguke, malaika aone nafasi ya kuja kuleta jibu kwa Danieli. Na alipofunga, neno linasema milango ilifunguliwa. Maana yule malaika alikuwa amezuiliwa katika barabara, amewekewa ukuta, hawezi kupita kwa siku 21. Lakini maombi ya Danieli, alipoomba malaika wa Mungu akafunguliwa na shetani akapingwa, na maombi ya Danieli ikajibiwa. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna maombi ambayo huwa inakaa kwa sababu yule muovu ameifungiria. Inakuwa umekaa, unataka mtoto, hiyo maombi imekaa, kumbe shetani amezuiria malaika ambaye ametumwa aje akubariki na mtoto, aje akubariki na hiyo jibu, aje akufanyia hilo tendo. Kumbe kwa sababu ya nini? Maana shetani anafungiria baraka za watu wa Mungu. Shetani anafungiria maombi. Ndio Yesu akasema tuwe watu ambao ni wa kuomba ili tusije tukaanguka katika majaribu. Kwa sababu tukikosa maombi tunaisha katika kiroho. Tunaisha, na unakuwa maombi yako haijibiwi, maombi yako inakaa sana bila kujibiwa. Sio kwa sababu ati hakuna Mungu au kwa sababu Mungu hajajibu. Kumbe Mungu alijibu na Mungu akatuma malaika. Lakini malaika alizuiliwa na nguvu za giza pale juu, pale kwa anga. Ndio maana tunafaa kuomba na kufungulisha kila jibu ulizoomba, kila baraka ulizoomba, kila kitu yako au kila kipawa ambacho Mungu anatuma kwako ufungulishe katika jinsi ya maombi na kufunga. Pia Mungu anasema ya kwamba nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Asema Mungu, mambo ambayo yanahitajika dakika hii ni kuomba, sio kuongea sana. Watu wengi wanaongea sana lakini hawaombi. Kama vile watu wanaongea ndio wanaomba, mambo ingekuwa imebadilika. Kama wale ambao wanakuwa na mambo ambayo ni ya porojo, kama hivyo ndivyo mngekuwa mnaomba, mambo ingebadilika. Ingebadilika. Mungu anataka tuongee na yeye, sio kuongea sana na watu, bali uongee na Mungu. Huyo ndiye anajua kujibu, naye huyo ndiye anatenda. Ndio unaona mambo ikifanyika kwa ghafla kwa sababu watu hawaombi. Lakini unapoomba, Mungu anakufunulia mambo makuu, mambo usiyojua.
Wacha tusome hiyo katika kitabu cha Yeremia 33:3. Inasema hivi: niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa, mambo makubwa, hata mambo magumu usiyoyajua, asema Bwana. Mungu anasema nini? Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa, mambo magumu usiyoyajua. Sikia ndugu wapendwa, Mungu anasema tumuite Mungu. Watu waliachana na Mungu, wakaenda kwa wachawi, wengine wakaenda kwa manabii uongo, wanaenda kuwaambia wawaambie vile Mungu anasema. Lakini Mungu amesema wazi kwa katika neno lake, ukimuita Mungu, Mungu atakuitika, naye atakuonyesha mambo makubwa, magumu hata usiyojua. Mungu ana atakufunulia hiyo maswali ambayo uko nayo, ati ni nini inafanyika, ni nini inakula ingine, ni nini itafanyika, ni nini itakuja. Mungu anasema umuite, naye atakuonyesha mambo makubwa, hata mambo ingine ni magumu usiyoyajua utayajua katika maombi. Tunajua siri, kuna siri mingi sana ambazo zinafunuliwa kwa wale ambao ni waombaji. Ukiwa mtu muombaji utafunuliwa siri mingi. Kuna mambo makuu, mambo makuu, mambo ya ajabu ambayo utakuja kujua. Kuna mambo ambayo utajua, mambo ambayo Mungu atakuwa amekuonyesha katika hali ya maombi. Lakini ukiwa mtu ambaye haombi, hautaona, hautakuwa na ukijua mambo yanayofanyika, hautaonyeshwa, hakuna ufunuo utakuwa nao. Ukitaka kupata ufunuo, ukitaka kuonyeshwa mambo na Mungu, ukitaka kufunzwa, ukitaka kupewa siri za mbinguni, basi kuwa mtu muombaji, mtu anayesali na kuomba, huyo ndiye atakayepokea hiyo mambo kutoka kwa Mungu, ndiye atakayepokea mambo hayo makubwa kutoka kwa Mungu. Dakika hii Mungu anataka watu wajue jinsi ya kuomba na kusali na kuongea na Mungu, ndio ukaweza kuonyeshwa mambo makuu na ukaweza kuongozwa na Mungu, kwa sababu hatuwezi kuendelea bila sauti ya Mungu, bila kuongozwa na Mungu. Mambo yasije ikakupata tu ghafla. Na uulize, kwani Mungu wako wapi? Sio Mungu wako wapi? Wewe kwani uko wapi katika maombi? Maana wale wanaomba wanafunuliwa, hawapatwi na jambo ghafla. Kitu ikitokea Mungu anawaonesha. Mungu anawaonesha siku vile itakuwa. Mungu anakuonesha kama kuna shimo mbele yako, Mungu atakuonyesha. Kama kuna giza, Mungu atakuonyesha. Kama huyo mtu sio mzuri, Mungu atakuonesha. Ndio Mungu anasema tuombe, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa, magumu usiyoyajua. Iteni Mungu, naye atamuonyesha, naye atamtendea, naye atakuonyesha mambo usiyoyajua, utakuja kuyajua. Hiyo Mungu anataka tuombe. Lakini watu wanashindwa kuomba siku ya leo kwa sababu roho zao zimebebana. Roho yako ikiwa imebebana, umebebana na dhambi, hauwezi kuomba. Lazima usafishe roho yako unapoenda katika maombi. Hauwezi kuenda katika maombi ukiwa umebebanisha. Uko na fitina, uko na kiburi, uko na uasherati, uongo, uko na majivuno, haupendani, hausameheani, hauwezi kuomba, moyo wako itakuwa mzito. Mungu akasema
Samehea. Sameheane. Nawe utasamehewa. Iyo. Uhurumie mwenzako. Nawe utahurumiwa. Sasa ukikosa kuwa mtu wa upendo katika maombi, haya maombi yako haitajibiwa. Usiye mtu mwenye fitina, mtu ambaye anaombea watu vibaya. Yaani unarudisha michale kwa michale. Katika maombi haukui muombaji, bali unakuwa ni kama mchawi anayeua. Kazi yako ni kuua. Unaomba maombi ya kuua mtu. Hiyo sio maombi ya muaminifu. Hiyo ni maombi ya mchawi, sio maombi ya muombaji. Yesu akasema, ombea adui yako vizuri, wacha kuombea adui yako vibaya. Hiyo neno inauma, lakini ni kweli. Yesu akasema, ya kwamba adui yako akiwa na njaa, mupe chakula. Adui yako akiwa na kiu, mupe maji. Ndio, usishinde ubaya na ubaya. Bali ushinde ubaya na uzuri. Usimtupie mchawi, usimtupie mchale. Bali umfungulishe, mwambie Mungu amfungue. Usiombee mtu maombi baya. Ile maombi wewe hauwezi kupenda kuombewa, usiombee mtu vibaya. Maana hiyo maombi itakurudia. Ukipata mbegu mbaya, hiyo mbegu mbaya utavuna. Ukipata mbegu nzuri, hiyo mbegu utavuna. Watu wamekosa kuomba, maana hawajui jinsi ya kuomba. Mungu anataka tuombe tukiwa tukiwa tunaongozwa na upendo na huruma. Omba maombi ambayo ungependa kuombewa. Maombi yenye upendo. Maombi yenye huruma. Maombi yenye kunyenyekea. Hiyo ndio maombi Mungu anasikia. Lakini maombi ingine ambayo watu wanaomba ya kiburi, hiyo maombi Mungu hawezi kusikia. Maana unyenyekei. Unaomba ni kama Mungu ni brother yako. Unapoenda mbele za Mungu unanyenyekea. Hauendi vile unataka, na mizigo unaweka chini kwanza. Mizigo ya dhambi unaweka chini. Mizigo ya kubebanisha unaweka chini. Ndio unaenda mbele za Mungu, naye Mungu anakusikia. Oh. Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha John. John 15. John ambao ni Yohana 15. Tusikie neno vile nasema katika jina la Yesu. Mungu anatufunza jinsi ya kuomba. Anatuambia ni wakati wa maombi. Kwa sababu wenye haki wanaishi katika maombi. Tuko katika wakati ambao watu ambao watakao shinda, watu ambao watakao simama, ni wale ambao wanajua jinsi ya kuomba, jinsi ya kupiga magoti. Maana hao ndio watashinda hata katika vita. Ajiwae kupiga magoti mbele za Mungu, huyo mtu anaweza kusimama mbele ya wanadamu. Kwa sababu anajua jinsi ambayo ni ya kupiga magoti mbele za Mungu. Vita zingine zinashindwa katika magoti. Hatupigani vita katika mwili. Tunapigana vita zetu katika magoti. Kuomba, kupiga magoti. Na tunapoamka, ushindi unapatikana katika jina la Yesu. Yohana 15:7. Neno linasema hivi. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikae ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Yes. Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ya kwamba wewe ukikaa ndani ya Yesu, ukikaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani yako. Sasa omba na mtakalo lolote mtatendewa. Hiyo ni kusema Mungu anasema nini? Ya kwamba kama unataka maombi yako ijibiwe, basi kaa ndani ya Yesu. Wacha kukaa nje ya Yesu. Wale wanakaa ndani ya Yesu,
kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya neno, kaa ndani ya roho, naye ukiomba lolote litajibiwa. Lakini hauwezi kujibiwa kama hukai ndani ya Yesu. Hauwezi kujibiwa kama unabishana na neno, unapigana na roho. Mungu anakuambia hivi, unapigana na yeye. Kaa ndani ya Yesu, naye ukiomba Mungu atakusikia. Waacha kuwa biribiri. Atia uko hapa, uko kule. Uko kwa pombe, uko kwa kanisa. Uko kwa moshenee, uko kwa kanisa. Uko kwa fitina, uko kwa Mungu. Uko kwa wachawi, uko kwa maombi. Kaa ndani ya Yesu. Waacha kuwa na njia biribiri. Kaa ndani ya Yesu. Waacha kuwa na njia biribiri. Yaani haujasimama, haujaanguka. Hauko ndani ya Yesu, hauko nje. Hata haujulikani uko wapi. Mungu anasema nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikae ndani yenu, neno la Mungu likae ndani yako. Yaani utii neno la Mungu, utende neno la Mungu, basi obeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hiyo ni kweli kabisa. Wewe kaa ndani ya Yesu na neno la Mungu likae ndani yako, na utaona maombi yako itajibiwa. Ukitaka chochote Mungu atakupa. Hakuna kitu ambaye Mungu hana. Mungu ndiye fedha, ndiye mwenye fedha na dhahabu. Mungu ndiye mashamba. Mungu ndiye ameumba kila kitu hapa duniani, ni ya Mungu. Hata wanadamu ni wa Mungu. Vitu zote vinavutia. Zote ni Mungu aliumba. Hakuna kitu shetani aliumba duniani. Maana hata shetani ni kuumbwa aliumbwa. Zote ni Mungu ako nazo. Nguvu na uweza, utajiri na nguvu, utukufu. Zote ziko kwa Mungu. Kaa ndani ya Yesu. Wacha neno la Mungu likae ndani yako. Na basi chochote utaomba, basi utapokea. Lakini watu wanakosa kukaa ndani ya Yesu na wanadhani watapata chochote. Hawezi hata hawezi kupokea kitu chochote kama huko ndani ya Yesu, kama huko ndani ya neno. Na ukipokea tu, hiyo ni rehema za Mungu, ni huruma tu za Mungu. Lakini kuna mambo hautapokea, maana hayo lazima ukae ndani ya Mungu na ndani ya neno, ndani ya wokovu, ndani ya utakatifu, ndani ya kumwogopa Mungu, ndani ya uhaki wa Mungu. Oh yes. Hebu tusome neno. Kwa nini? Neno linasema hivi pale Johana, Johana 9:31 inasema hivi. Hebu sikia ndugu mpendwa. Neno linasema hivi, Johana 9:31 inasema hivi. Sikia. Tuwajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, humusikia huyo. Hiyo neno ni kubwa sana. Hiyo neno ni siri. Sikia tena. Haujasikia? Sikia. Neno inasema, tuwajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Ati Mungu hawasikii wenye dhambi. Ni wewe sikia. Mungu hawasikii wenye dhambi. Bali mtu akiwa ni mcha Mungu, mtu mtakatifu na kufanya mapenzi yake, Mungu humusikia huyo. Ati Mungu humusikia huyo. Mungu anasikia mtu mtakatifu, mtu mwenye haki, mtu ambaye anafanya vile Mungu anataka. Mungu anasikia mtu mcha Mungu. Kijana anaogopa Mungu. Mwanaume anaogopa Mungu, mama anayeogopa Mungu. Huyo Mungu anasikia. Lakini mtu mtenda dhambi,
mtu mwenye dhambi, mtu wa giza giza, mtu wa kujificha ficha. We, huyo mtu Mungu asikii maombi yake. Ya unasema ati hata mwizi anaiba na Mungu anaomba na Mungu anasikia. Nani alikudanganya? Ati hata wezi wanaibaga wanaomba na Mungu anawasikia. Si ndio watu mnasema? Lakini Mungu anasema hivi, tuwajue ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Hiyo ni kusema hiyo maombi Mungu asikii. Kila mwizi anapatiwa ni huruma ni Mungu. Mungu anakupa tu huruma. Maana Mungu amempa wakati. Lakini siku zake ya 40 zikiisha, atajaribu kuomba, aombe akiwa kichwa iko chini, miguu iko juu, hawezi kujibiwa. Atapatwa. Lazima atashikwa. Kama ni risasi atakula. Kama ni kiberiti atapigwa. Maana Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Lakini Mungu anasikia maombi ya wale wanafanya mapenzi yake. Wale wanatii. Oh yes. Hiyo ndio siri ya maombi. Siri ya maombi ni kwamba sio kila mtu anaomba Mungu anasikia. Hiyo ndio siri ya maombi. Siri ya maombi sio kwamba ni watu wote wanaomba. Ni wale ambao tu wenye mikono safi, wenye roho safi. Neno linasema na wanaume wachukue mikono yao juu iliyotakaswa. Ni leo mikono misafi. Watu ambao hawajabebanishwa Mungu anawasikia. Ndio Mungu akasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia, sio kwamba sisikii maombi yenu, lakini ni dhambi zenu zinawatenganisha mimi na nyinyi na mimi. Isaia, ya kwamba sio kwamba Mungu asikii maombi yenu, lakini dhambi zenu zinawatenganisha nyinyi na Mungu, ya kwamba maombi yenu hayawezi kusikiwa. Na akasema, maana mnapochukua mikono yenu juu, Mungu anaona damu. Maana mikono imemwaga damu. Mikono imechukia. Yesu alisema ukichukia mtu kwa roho yako, wewe unakuwa mikono yako ni kama ya mtu ambaye ameua. Na mikono yako inakuwa na damu. Wakati unafanya adhabu, wakati ambapo unafanya abortion, wakati unafanya uasherati, mikono yako inakuwa na damu. Mungu akiangalia anaona mikono yako imejaa damu, maana umejaa chuki, uasherati, uovu, uchafu. Ai, Mungu anaangalia hiyo mikono anaona sio safi. Ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo akiomba, akuombe mkate. Lakini huyo mtoto mdogo mikono yake ni chafu. Mikono yake iko na matope. Hauwezi kumpa huyo mtoto. Utamwambia kwanza ende uoshe mikono yako. Kwa sababu hautampa. Akienda akioga mikono yake, hapo ndipo utampatia kile aliomba. Lakini hauwezi kumpa mtoto mdogo akiwa ako na uchafu mikono yake. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Nasi hatuwezi kupewa kama mikono yetu ni chafu na dhambi. Lazima usafishe mikono yako. Safisha roho yako. Badilisha maisha yako. Wachana na dhambi. Ndio ukiomba Mungu akujibu na Mungu akupatie. Sanitize yourself. Osha mikono yako, osha roho yako, na kwa njia ya kutubu na kuomba msamaha kwa Mungu. Badilisha, ndio Mungu akaweza kujibu maombi yako. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kwa sababu ni wakati wa maombi. Lakini watu wengi hawajui jinsi ya kuomba. Wanaenda tu wanashambulia Mungu, wanaanza kugogagoga amurango ya mbinguni, atinifungulie, nifungulie. Lakini kule kuna masharti. Kuna masharti, hata ukienda katika nyumba ya mfalme, hawezi enda tu kubagaoga mlango. Unaenda na utaratibu. Unaenda na utaratibu, unafuata sheria zake.
Sasa naye Mungu ako na utaratibu na sheria zake. Wewe jienda kugongaongea Mungu mlango. Fuata sheria zake Mungu. Safisha mikono yako, safisha roho yako. Hii Mungu kwanza, fuata sheria zake kwanza. Na unapoomba, Mungu atakusikia. Maana hata malaika hawezi itikia. Malaika wa Mungu anafuata ruhusa kutoka kwa Mungu na anafuata sheria. Kama ameambiwa enda uwajibu wenye haki. Anaenda anawajibu wenye haki. Akikukuta kwenye dhambi, malaika hawezi kukupa hiyo zawadi ametumwa naye. Maana amekukuta wewe sio mwenye haki. Wanafuata sheria ya Mungu. Hawawezi kuhongeka. Unatoa pesa zako uhonge Mungu akubariki. Mungu hahongwi na pesa. Mungu anahongwa na roho inayonyenyekea, roho ambayo ni takatifu. Hiyo ndio inahonga Mungu. Sio pesa, ni kunyenyekea, ni kutii Mungu. Hiyo ndio inafurahisha Mungu kuliko sadaka. Baada Samueli akasema, Mungu hafurahishi na sadaka kuliko kutii. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kama unataka Mungu ajibu maombi yako na Mungu akusikie, sio sadaka sana, bali ni kutii Mungu. Hiyo ndio bora, inafungua milango yako ya mbinguni. Wacha tumalize na kitabu ambacho ni cha Marko. Marko 11. Marko 11 24. Marko 11 24 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mukiamini, muyaombayo mukisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sikia, ya kwamba tunapoomba, yote chochote utakapoomba, uamini ya kwamba umepokea, nawe yatakuwa yako. Mungu anataka tuwe na imani ya kwamba unapoomba, amini ya kwamba hiyo kitu imeshatendeka. Unapoomba kuwa ukiamini ya kwamba nimeomba na sasa ninajua Mungu ametenda, na nimeomba na nimeshapokea, najua hicho kitu ni changu. Maombi yenye kuamini, maombi yenye imani, hiyo Mungu anaijibu. Na ndio Mungu anasema, tunapoomba ukiomba kitu, amini umeshapokea. Kama ni uponyaji umeshapokea, kama ni kazi umeshapokea, kama ni hela umeshapokea, amini. Kama ni kipao umeshapokea, na ukiamini kama umeshapokea, na utapokea. Wakati ambapo unajibiwa, majibu inakuja kwa njia mbili. Unapoomba, amini kwa roho umepokea, na kwa sasa kwa kimwili utapokea. Lakini kama hautaamini uone katika roho, hautaona katika dunia. Ukiona katika roho umepokea na ni chako, ukishika ni chako, basi katika real life, katika ulimwengu wa kweli, utaona, utakipata, utapokea, maana ulipokea katika roho. Ndio Mungu anasema tuwe na imani. Maana mtu mwenye imani Mungu anajibu. Ukiwa na imani, imani inasongeza milima. Imani, ukiwa na imani utaambia mlima utoke hapa. Utaambia Mount Kenya, Mount Kilimanjaro, toka hapo ende pale. Na itafanyika. Hiyo mlima sio hii milima. Ni milima ya kiroho. Ni mambo ambayo imejiinua kama mlima juu ya maisha yako. Katika kioo ukiambia itaondoka na itaenda na itajipanda pale. Ukiwa na imani utafanya mambo makuu. Maana imani ndio tunahitaji.
Imani katika mwenendo wako na Mungu. Imani katika biashara. Imani katika uhusiano wako na Mungu. Hakuna kitu ambacho inaweza kufanyika hapa bila imani. Maana yule ambaye anaenda kwa kazi, anaenda kwa kazi akiwa hana pesa. Lakini anajua jioni nitarudi na pesa. Mwenye anaenda kupika, anaenda anapika bila kujua ni nani wanakuja kukula. Lakini ako na imani ya kwamba chakula itakuliwa na atafuga. Basi mambo yote inafanyika katika imani. Na ndio ukikosa imani hawezi kuendelea. Kuwa na imani, unapoomba amini hiyo kitu imetendeka. Na bila shaka itakuja kutendeka, asema Bwana. Basi ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapokea. Bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa yule aombaye upewa. Kuweni ndani ya Mungu, neno lake liwe ndani yenu. Na mkiomba lolote chochote, basi mtapewa, asema Mungu. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Na tumalize. Baba Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, tunasema ni asante. Haleluya. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako na kwa nguvu zako Mungu. Umekuwa Mungu mkuu. Umetupa siku hii ya leo. Tumeiona na umetupa Baba hata uhai. Tunakushukuru. Tukisema hakuna mwingine kama wewe. Sasa wakati huu Mungu wa majeshi, umefunza watu wako jinsi ya maombi. Wale ambao wamelala katika kiroho, waamushe katika jina la Yesu. Wape neema, wape kibali, wape nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, umetuambia tukiomba tukiamini hilo jambo litatendeka. Na ukasema tukibisha mlango unafunguliwa. Yule atafutaye upata. Yule huomba upokea. Baba tunaomba ya kwamba watu wako wanapoomba, Baba uwajibu katika jina la Yesu. Wale wanatafuta wakapate. Wale wanabishabisha milango ya kwako, ukayafungue katika jina la Yesu. Wasaidie watu wako. Wainue watu wako Bwana. Ukawajibu maombi yao katika jina la Yesu. Kuna watu wagonjwa. Bwana ninaomba uponyaji. Kupitia damu ya Yesu aliye hai. Naomba uponyaji katika jina la Yesu. Watu ambao wamefinyika, watu ambao wamebondeka kiroho. Baba ninaomba uinue roho zao katika jina la Yesu. Wale wanaolia, wapaguze machozi. Wale wako katika hali ya dhambi, Baba waokoe katika jina la Yesu. Wale wamefungwa na minyororo, Baba nawafungulisha katika jina la Yesu. Minyororo ya ulevi, minyororo ya bangi, minyororo ya udunia na kutoamini, Baba wafungue katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, na wale wanaomba kazi siku ya leo Bwana, naomba ukaanze kuwapa na kuwasikia mahitaji yao katika jina la Yesu. Mwenye nguvu na utukufu, ulisema tukikuomba nawe utajibu. Ukisema tukikuita nawe utaitika. Waitike wenye haki, waitike wakulilia, waitike watu wako, na ukawajibu maisha ya mahitaji yao katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wale wanauliza maswali, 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 Baba ninaomba kama jinsi umesema, tukikutafuta utatufunulia mambo makuu na mambo makubwa. Baba wajulishe, waonyeshe mambo makuu, mambo ya wasioyajua, waonyeshe katika jina la Yesu. Wape majibu yao katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru hata juu ya nchi ya Kenya. Tunakushukuru kwa sababu ya uhuru. Tunakushukuru kwa sababu umetupa neema yako. Baba tunabarikisha nchi hii kwa jina la Yesu. Na tunavunja na kupigana na maroho yote ya ukabila, maroho yote ya mauaji, ya wizi na ukora, maroho yote ya ibilisi, na ikashindwe katika jina la Yesu. Na ibada za shetani na madhabahu ya giza, na ikakose nguvu katika jina la Yesu. Na inua madhabahu ya damu ya Yesu chini na juu ya nchi
katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tukisema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, bariki siku ya leo, ubariki wiki Bwana, wacha wema wako ukae pamoja nasi sote katika jina la Yesu. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Mungu wa majeshi, tunang'oa kila mipango ya ile muovu juu ya siku ya leo. Oh God, katika jina la Yesu, tunang'oa kila mipango na kila mimea yote hiyo pado na hiyo muovu. Baba, kinyume na siku hii, kinyume na watu wako, kinyume na ndoa za watu wako, kinyume na kazi zao, naang'oa katika jina la Yesu, kwa jina na damu ya Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu. Tunaomba na tunaamini. Amina, amina. Mungu na wabariki katika jina la Yesu. Na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Ya kwamba chochote utataka unayofanya, omba. Bia omba. Weka Mungu mbele katika maisha yako. Kaa ndani ya Mungu na ukae ndani ya neno, naye Mungu atatenda katika jina la Yesu. Hata wale wanaenda kwa mashamba, wale wanaenda kwa kazi, wale wanaenda kwa shule, katika mambo yote, omba. Tunahitaji maombi, tunahitaji imani, tunahitaji kukaa ndani ya Mungu na ndani ya neno. Mungu awabariki na muwe na siku njema.